natamani, ila una gharama zake. Upendo tunayemzungumzia hapa ni mzazi mwenzie na Kevi. Eh? Yeah? Unamwongelea Pendo huyu mzazi mwenzangu? Ama utambui kwamba uko polisi? Siwezi ingia gerezani bila ya Rodrick Moshi. Salum Ali Faki hawezi kutoka jela kama mimi sikupatikana. No way. Pendo yupo kibaraka wa mzee Moshi ofisini kwako. Babangu, kaa makini na Pendo, kaa naye mbali. Mimi najua wapi Moshi alipojificha. Wapi? Yuko wapi Moshi? Uhuru natamani, ila una gharama zake. Kikweli natamani, Uhuru natamani.